kukaa muda mrefu ila ami yake alifariki Abu Talib. Na tukizungumza ami yake hatuzungumzi kwa kuwa ni ami wa kawaida, alikuwa ni ami wa kumtetea mtumi sallallahu alaihi wa sallam mpaka mtumi asema ma asabatni quraishun bi adhan illa ba'da mauti ammi abi talib. Makureshi hawakuweza kuniudhi mpaka alipokufa ami yangu Abu Talib. Abu Talib alipokufa ndio makureshi wakaanza kuniudhi mimi. Na Abu Talib kweli alikuwa akimtetea sana mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka katika kasida yake na mashairi yake akatunga akasema wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihi hatta uwasada fi turabi ramima. Wallahi hawawezi kukufikia ewe Muhammad kukuudhi mpaka nizikwe mimi. Mimi nikonda tayari wewe kukutetea, hawawezi kukuudhi mpaka mimi nitue kaburini. Ndio Abu Talib alipokufa mtume akahuzunika sana. Na baada ya Abu Talib kufa yasemekana amekufa Rajabu, Ramadhani yake Sayyidatuna Khadija akafa. Mtume huzuni ikazidi. Kwa kuwa huyo aliyekuwa akimtetea amekufa upande wa nje, naye ni Abu Talib, na huyo aliyekuwa akimtetea upande wa ndani amefariki, naye ni Sayyidatuna Khadija. Watu wawili wameondoka mara moja, na wote walikuwa ni ngome ya mtume. Hakuonekana mtume kuhuzunika kama alivyohuzunika kuondoka watu wawili hawa. Mpaka ulama utarikhi wa siyar, ulama wa tarikhi na sira, ule mwaka alokufa Abu Talib na alokufa Sayyidatuna Khadija waliuita amal huzni, mwaka wa huzni. Kwa ajili hakuna huzni kubwa kama huzni ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alihuzunika mpaka kwa hujulikana katika tarehe, ukenda kusoma ma huwa amul huzni, unaambiwa ni mwaka alokufa Abu Talib na alokufa mtume Muhammad sallallahu alokufa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mtume baada kufa watu wawili hawa makureishi wakawahumuudhi sana mtume, mpaka ikafika hadhi wachukua mchanga wamfuata mtume, watembea barabarani wachukua mchanga wammiminia mtume juu lake, mchanga amiminiwe mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na mtume yuangalia tu. Mpaka imefika hadi mtume akiingia kwenye Al-Kaaba na huku yuwasali, wanachukua uchafu wa ngamia, choo chake na mikojo yake, wanakwenda kumwagia mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume Muhammad alipoona shida kama hii na taabu kama hii akasema heri nihame hapa nende Taif. Na kabla hapo mtume aligura na akatoka, alikuwa ataka kwenda Habasha yeye na Saidina Abu Bakar, mpaka walitoka Makka. Walipotoka Makureshi wakamfuata, akamwambia Muhammad ni aibu wewe kutoka hapa, usitoke wewe, kaa hapa. Lakini alikuwa tayari yatoka kwa ile viki na shida na matatizo yalompata bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporejea akaamua sema khairi niende Taif. Akatoka Maka akaenda Taif, yarju nusrata min faqif, ataraji kunusuriwa kutoka na kabila la faqif. Mtume alipokwenda kule ndio akapata shida zaidi. Wale faqif wakawa hawatoki wao, wanawatoa watoto wao wadogo kwenda kumpiga mtume. Vijana wadogo kila mmoja hupewa mawe, ambia haya ukimwona yule mpige ni mawe. Iko mtume akizunguka huku yapijwa mawe, akienda huku yapijwa mawe, mpaka damu za kichwa zikafika kwenye miguu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mpaka mtume akaomba dua yake kubwa ambayo kwamba yajulikana kwa dua utaif. Na dua kama hii ukiomba Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako. Ukiwa unaudhiki, ukiwa unaoshida, omba dua hii aliyoiomba mtume sallallahu alaihi wasallam, dua utaif. Allahumma inni ashku ilayka
ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من